Mimi nataka niwaambie kupitia hii mpango ya affordable housing tutabadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi nyumba tunayojenga kama hii ni nyumba 1110 tayari ambazo zinaendelea kila sehemu ya Kenya. Awamu ya pili hapa Nairobi, mahali tumetoa wananchi pale mahali kulikuwa na mafuriko hivi karibuni, tunatangaza kandarasi ya nyumba 1040 ya social housing. Ndio hawa watu ambao walitoka kwa ile mahali ya river, tuwapatie makao vile vile kwa sababu tuliwapatia pesa ya kuhama. Tayari katika hii mpango tuko na nyumba 500,000 ambayo iko katika kila sehemu ya Kenya. Na tunataka tuendelee na hii mpango kwa sababu hivi ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Watu wa Langata, mnakubali tuendelee na hii mradi? Mnasema tuendelee? Wale wanasema tuendelee na hii mradi, nione wale wanasema tuendelee.